Atuendi! Atuendi! Order, order, order! Can we secure those papers? Can we secure the papers? Wewe uwezi kuja kuharibu mkutano ya public participation. Order. Everyone has an opinion. Piga! Wacheni kupigana! Marara! You cannot come to destroy a meeting. Ayas, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Aya, ketini chini. Wapi? Aya, tukae chini. Tukae chini. Kaeni chini. Tukae chini. Kaeni chini, wale walikuja public participation wakae. Wale walimobilizewa kuja kuharibu waondoke. Wale wamekuja public participation wakae. Aya, kaeni chini. Aya, tukae, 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 order. Order, order, tukae. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Aya, keti chini. Everybody sit down. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Wana Nairobi, tukae chini. Aya, tukae chini. Aya, tukae chini. Tukae chini watu wetu, tukae chini, tukae chini. Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Nairobi oye! Oye! Hii ndio utamu ya Nairobi. Hiyo ndio utamu ya Nairobi. Tukae chini, tukae chini, tukae chini. Tukae chini. Hiyo ni utamu. Tukae chini. Ndio. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Wale wanakaa, wakaa, wakaa, wakaa. Kina mama mkae. Yes.